mpaka alisema mwenye kusema wao, inkana ahalul jannati, ikiwa watu wa peponi wako katika mfano wa ambavyo sisi tumo katika mfano huo sasa hivi, bilaili huu usiku wako katika maisha mazuri, watu wa peponi wako katika maisha mazuri kama ladha tunaoipata sisi kwa kiamu laili muda huu, na wao wapata ladha kama hiyo, basi watu wa peponi wako katika maisha mazuri. Hebu yaangalia, mtu haja kufa lakini ladha anaoipata kwa kiamu laili imefikia mikidari hiyo kiasi hicho, alafu mtu wa koroma au hiyo saa 9 yuko disco atoka jasho, uko ukumbi wa disco una maisi una makila kitu kile, atoka jasho jinsi alivyolimbuka na kumwagika, hicho kichwa kimejazwa kila aina ya ulevi. Mungu atumshukuru na vizazi vyetu. Waelewana lakini